Naam, karibu. Tuko katika wasaa wa mawaidha hapa na Bi Msafwari na mwenzake Mkaula Mamboze, na kama nilivyokutaarifu hapo mapema ni kwamba tunazungumza kuhusu kiwango cha elimu katika ndoa. Je, kiwango cha elimu ni nguzo muhimu kwa wanandoa? Wengi wameweza kutangulia kutoa maoni, lakini kwanza tuweze kufunguliwa rasmi mjadala huu. Bi Msafwari, mengi yamezungumzwa kuhusu ndoa zikisambaratika na kuweza kuimarika. Je, nguzo muhimu kwa wanandoa ni elimu? Elimu sioni kiwa mbaya. Elimu ni nzuri kabisa kwa wanandoa. Lakini kile ambacho mimi kila wakati wanasema, naona kwamba ni vyema kama mwanamume anataka kumuoa mwanamke, asimuoe mwanamke yule ambaye amemzidi kwa elimu. Amuoe mwanamke ambaye anajua kidogo kiwango chake kiko chini kidogo kwake. Kwa sababu vile mambo mengi tumeyaona, tutakuja kukuta kwamba ikiwa mwanamke amezidi kile kiwango cha elimu, wakati kidogo matatizo yakitokezea, huwa anakuwa na dharau na yule mume. Sasa mimi naona kwamba kama ukienda kwa standard yako, kiwango chako itakuwa nafuu kuliko kwenda kwa mke ambaye kuna kiwango cha juu alafu baadaye uje. Na kama ana kiwango cha juu unampenda ile kiwango cha chini. Unaweza kumpenda kwa kiwango cha chini, lakini omba Mungu sana asipate ile. Unajua kuna watu wengine, mtu akisoma anachukulia kwenye akili yake kwamba ile elimu ni yeye alipata, yani ni yake, bila kujua kwamba ina mwenyewe. Unajua hii elimu ina mwenyewe. Lakini ukijua kwamba ina mwenyewe aliyekupatia, watakana unyenyekee katika hiyo elimu. Sasa ndio unakuta kwamba wale ambao wanaona kwamba ni wao wenyewe, ndio utakuta kwamba anaingiza ile dharau katika. Kama nimekusoma Msafwari, ufafanua vizuri kama tuendelee, kwamba unasema mke aliye na elimu asipokuwa na tahadhari, kimtazamo wako anakuwa na dharau na kutoheshimu sana. Lakini wachache wale ambao wako na heshima, wengi huwa wanaleta ile dharau katika nyumba zao. Bi Msafwari, dharau hutokea wakati gani? Dharau inatokea tu wakati mapenzi yameanza kufifia. Maanake watu wanapoana mtaoana vizuri, alafu mtakao utakuja kuona kwamba makosa yanatokea. Yale makosa yakitokea, ndio pale utakuta kwamba mtu ameanza kubadilika. Na kwa mfano, yule bwana labda kiwango chake ni cha chini, hana kazi nzuri na hana utulivu, utakuta yule mwanamke ameanza kuwa mkali. Lakini katika kule kuwa mkali, sasa anatumia pia na ile elimu yake kuona kwamba kama si mimi hii nyumba tungejenga. Lakini pia nao wakiwa na elimu kupita wanawake, pia wanawakandamiza ndani ya majumba. Rashid, mimi una elimu huna. Penzi alifai kuwa msingi wake utegemea elimu yako ama elimu ya mke ama ya mume? Alifai. Kwa sababu wakati mke amesoma, labda wewe mume utaanza kukosea kwa kumwambia wajua wewe. Na wakati mnajadiliana na mwenzako kitu, ukimwambia wajua wewe, anajua sasa hapa mimi ndio discussion. Lakini ukimwambia wajua mimi, anajua wanakuzungumzia wewe. Kwa hivyo wewe jaribu kuweka ule mjadala, lakini ukiuleta kwako usiulete kwake. Hiyo ndio dawa mwanzo ya tofauti ya elimu. Na wewe utakuwa unajaribu kumsaidia zaidi na kumsifu zaidi kuhusiana na elimu yake, kiasi ya kuwa yeye ndio atageuka ahisi, mimi ndio ninasifiwa na elimu yangu nimepiga hatua, lakini mwenzangu huko nyuma atajiona ana mtihani wa kukuinua na wewe. Lakini ikiwa wewe utaonesha insecurity kwa yeye kusoma na kuwa yuko juu zaidi yako, sikufichi tena, ndio mwanzo wa mgogoro. Umeleta hoja nzuri. Wanaume wengi, Bi Msafwari, wanakuwa na uoga, sijui kwa nini. Anakuwa anaposoma, anapoona mke amesoma. Naweza kuwa amesoma kuja kujiendeleza mwenyewe, maana kama umempata ametoka katika familia yake, amesomeshwa, amejua umuhimu wa elimu, natakiwa ndani ya ndoa anaendelea kuweza kujiendeleza kielimu. Muone wanaume wana hofu na wanawake ambao wana elimu. Watakuwa na hofu, maana ni mambo yale ambayo wameyaona. Licha hata uko kusoma kule kufanikiwa. Unajua kuna wengine ambao hawakusoma lakini akafanikiwa kimaisha, hata akashinda yule mume katika ile kazi anafanya. Labda wewe umeajiriwa mwanamke kwa katika biashara, kazi yake ni nzuri zaidi hata kushinda yule ambaye labda wewe umemua ameajiriwa. Utamkuta kwamba yule mama usipochunga, utamkuta kwamba yule mama anakuwa hata naelezea watu. Mimi niko na pesa nyingi. Yeye ana pesa gani? Anapata 10,000 mama. Msafwari. Mwanamke akianza kuzungumza hivyo, niamini kwamba kuna mambo fulani ameona kutoka kwa ule mume. Nimekwambia lazima kuwe kuna kitu hivi hapa. Watu wengi wanapooana, ikifika kwamba ameenda kidogo, tutasikia mume wangu hakuwa hivi, ameanza kubadilika. Pale mabadiliko yanapoanza kwenye nyumba, ndio hapo shida zinapoanza, na ndio hapo unapokuta mtu anamtangaza mume wake vile alivyo. Unaona? Sasa mimi ndio nasema kwamba ni afadhali tu mtu, yani hata kama umesoma, wewe elewa kwamba elimu uliyoipata si ya kuleta dharau kwa mume wako, maana ulimchagua wewe mwenyewe. Elewa kwamba yule ni mume wako, na yule mume pia atakana uwe na majukumu kwa yule mume wako.
Sasa kwamba si kwamba ile elimu inaonyesha kwamba sasa ukisoma kwamba yale mabuku sasa itakuwa ni kwamba yule bwana pia unamwona kama si kitu. Lakini wanaume pia nao wanadharau. Na kuna wengine ambao wanadharau. Unajua Rashid, tulikuwa tunazungumzia mwanamke. Kuna swali moja ningependa kusema. Kuna watu wanasema kwamba mnapokuwa mnaoana ama daraja la elimu lina kidogo linaambatana. Mnaweza kuzungumza mambo mkaelewana. Ya kimaisha tu. Mmekaa na mke wako mahali mmeshiba, mmetulia, mnazungumza mambo kimaendeleo na mkaelewana. Athari ni kama pale una mtu ambaye mawazo yake kidogo tofauti na ufahamu wako. Kwa sababu umeweza kusoma. Amu lakini Rashid mapenzi huwa ni kuna hekima fulani inapatikana katika elimu. Waweza kuwa umesoma na hata ukao humtaki yule aliyosoma kama wewe ulivyosoma. Kuna mitihani wanaume wamepitia paka kaenda kurukia yule anayempikia chakula ndani ya nyumba, yule anaye house girl. Na kuna mama ambaye alikuwa amesoma kabisa, ni mkeo alikuwa na, lakini akaja kuona afadhali huyu ambaye hajui sana kuliko yule ambaye, yani mambo ya mapenzi hayana hati kielimu, yako tu ni yule umempenda, unampenda alafu utashtukia huyu yuko hivi ndio niliyempenda, sasa nitafanyaje? Huna alternative, maana ulikuwa umempenda yule. Kwa hivyo hata ukifika pale ndani ya nyumba alafu ujione lakini nilimpenda. Alafu kuna kitu kingine, watoto wameshaanza kuzaliwa. Hapo ni bwana aliyesoma akashtukia ameingia kwa yule ambaye hakusoma kama yeye. Lakini alikuwa na msomi. Akaona huyu msomi siezani naye. Lakini nataka mke. Ngoja niulize mfano. Ukiwa na elimu inamaanisha una hekima? Hapana, na ndio maana muona najaribu kuzungumza zaidi kutafuta suluhisho kuliko kuelekeza vidole. Maanake uona hili swala la elimu, wakati tunaelekeza hivi vidole ndio tuzidi kutokomeza hii hali. Sasa ni kwamba wewe ukimpenda mtu utampenda mtu kwa tabia yake, kwa stara yake, waelewa na vile anavyojiweka. Hata hujajua kama amesoma ama hajasoma. Unaelewa? Lakini wewe utamuona mwanzo, kama sisi wanaume tukishapenda mwanzo utamuona, utasema vitu vyangu hivi. Waelewa? Kwa sababu yuko katika maumbile, labda vile alivyoumbwa yuko kama unavyopenda. Sasa hii elimu itakuja baadaye sana. Na kitu cha msingi ni kwamba wewe ukishampata huyu mwanamke amesoma zaidi yako, usipasuke na roho na ukaingia wasiwasi. Kisa na maana amesoma. Manake wewe unaweza kuwa fanya biashara na ukaona pesa nyingi sana kumliko yeye na elimu zake nyingi. Ama inaweza kuwa yeye na elimu yake ikawa wewe ndio mwenye kumchangia zaidi ile elimu yake, itampaje uwezekano wa yeye naye kuwa na kipato kikubwa. Sasa ni lazima tuchangizane. Nakuelewa, lakini ni kama vile Rashid, tuseme wewe unasoma. Ukirudi nyumbani wakati umeudhiwa na profesa kule, unamwambia Lulu, mzee kuna huyu mwalimu, yani leo ameniudhi. Lakini akikupuuza katika hilo, unaona ile elimu yako wewe tayari unaanza kuhisi ama na una uchungu kwa sababu mimi nasoma. Lakini yeye mtakana aingiliane na wewe unapozungumzia kule shule, yule profesa nimeudhiana naye hivi. Sasa kumbe alafu ikawaje? Ikawa hivi na hivi ikawa. Sasa unahisi kama ambaye mnasoma nyote wawili. Tubadilishe msamiati. Tuondoe usamiati wa nguzo muhimu, tuweke kiswali moja. Elimu kwa wanandoa ni akiba nzuri. Ni akiba nzuri tena sana. Lakini mjue kuitumia. Msipojua kuitumia itakuwa ni hasara kwenu. Kwa hivyo kuwa na elimu hakuimanishi kwamba ati ni watu kudharauliana. Elimu ni kuondoa ujinga. Lakini heshima iwe pale pale katika hiyo elimu. Ukiwa uko na elimu na kuna heshima zako hapa jamika. Mbona kuna swali na tatizo nataka mkala na mzoa. Na mbona tunasema mke anapokuwa na elimu kuna uwezekano baadhi si wote anaweza dharau mume na kutoheshimu mume. Kitu ni lakini atuseme mume anapokuwa na elimu kitu ni hivi. Hawezi dharau mke. Ni kwa nini kwamba tumeingia kwamba wanawake ndio nishakuelewa tayari mimi. Mwanamume tunasema ndio kichwa cha nyumba. Ndio kichwa cha nyumba. Unaelewa? Kwa hivyo mwanamume anaposoma, anapokuwa na uwezo wa kifedha, haya ni mambo ambayo tayari yanaambatana na hali zake za kuzaliwa, ya kwamba yeye ni kiongozi. Kwa hivyo akiwa na hivi basi anapata nguvu zaidi. Lakini hivi vitu vikipewa mke ambaye ameambua ndio shingo, sasa anakuwa kama ambaye pia kichwa anacho yeye. Sasa atakitumia vipi hicho kichwa? Ndio maana Bi Msafwari akasema lazima awe na hekima, hata kama amesoma, hata kama ana pesa nyingi, lazima awe na hekima ya kuwa ndio huyu nimesoma kumpita na uwezo kumpita, lakini huyu ni mume wangu, lazima nimpe heshima yake, lazima nimuoneshe kama ambaye yeye ndio yuko juu. Ndio pale imfika mahali mkeo anataka kununua shamba la milioni moja ama 10,000, lakini anakuambia mume wangu kuna hili shamba unaonaje, kulikwaje akwambie kuna hili shamba nilinunua, weka title deed. Sasa hapo weka title deed.
kama title deed ina jina lake. Kuna swali hapa. Mtu anasema kwamba mimi nilioa mke, alikuwa na elimu kunipita. Tukakosana, kaenda. Lakini amini usiamini, watoto wangu leo wamepata malezi na masomo kupitia yule mtalaka wangu. Sasa si unaona pia, si alisaidia wale watoto. Kwa tumaanisha kwamba kama asingesoma, hawa watoto wangekuwa wanataabika. Wangekuwa wanataabika, lakini amesaidia watoto. Basi huyo pia kidogo ange, maanake kuna wengine atatokomea kabisa naye pia aondoke. Lakini sasa huyu mama pia aliweza kusaidia watoto. Sasa yule standard ya bwana ndio haikuwa yake. Lakini akasomesha watoto. Unajua uwezo ukajaliwa nafasi wewe ununue panga. Ili panga leza likakusaidia ukaua, ili panga leza likakusaidia ukafyeka msitu, ili panga leza kukusaidia ukawa unavuna miche yako na ukaenda pata faida. Ni vile utakavyoamua wewe kulitumia ili panga. Elimu ikija katika hii ndoa, lazima tuiangalie kama silaha ya maendeleo yetu. Sisi kama watu wawili, sisi ni partners katika uhusiano. Sisi ni wewe una hisa zako na mimi na hisa zangu. Sasa ni lazima hata mwaka ukiisha, ndio tunasisitiza mwaka ukiisha tuketi tufikirie kama hii familia yetu mwaka huu tuliingiza pesa ngapi. Tulipata 1,050 tu. Tulizitumiaje? Tuliwekeza wapi tukapata maendeleo? Wapi tuliziharibu? Ndio tunashirikiana. Lakini mwaka unapita, pesa zilikuja, watu walisoma, watu wakajiongezea madegree, lakini hakuna kikao cha uchanganuzi wa hivi vitu ambavyo tuajizidi kujiongezea ni vya faida kwetu ama vinatuletea chuki zaidi. Naam, Bi Msafwari, kuna mama hapa anauliza. Anasema naitwa Angela na nimeolewa. Lakini baba yangu ndiye anayenilipia karo ya masters. Lakini sielewi kama jambo hili linamkera mume wangu. Mawaidha yako ni hivi. Sioni kama kuna ubaya kama baba kuna na uwezo na akaweza kumsomesha mtoto wake. Mimi hapo sioni kama kuna shida yoyote. Muongeze hivi. Ndio, hapo sioni kuna makosa. Ni yeye mwenyewe aheke heshima kwa yule mume wake. Hata kama babake amejitolea kumsaidia, lakini na yeye aweke heshima kwa yule mume. Wajua huyu mwanamke alipokuwa anakwenda kusoma, huu ushauri wa kuwa amekwenda kuongeza elimu na hii karo ilipwe na babake, aliutoa kwa mumewe ama alikwenda kazungumza na babake, alafu akaja akamwambia mumewe, ndio mimi naenda kuanza chuo sasa na nataka ilipa fee ni babangu. Ukifanya hivyo umeharibu. Yule bwana atakwambia sawa, lakini ndani ya nafsi yake anahisi machungu kwa mtoto. Ni kama ashukuru pia, maneno hata kama asingeolewa na yule bwana angekuwa yuko nyumbani, sangesomeshwa na babake. Hata kama baba amempa elimu, yule baba amempatia urithi. Na sieti ni madharau. Si kila siku zungumzi. Hakuna madharau yoyote. Hakuna madharau gani sasa? Kwa sababu anatusaidia kuimarisha familia. Na wazi anatujali. Wazi ametuangalia akatuona hawa wako nyuma na labda hawataendelea, lakini nikimwangalia na sieti yamwangalia mtoto wake peke yake. Wote wawili, mke na mume wake. Si anajua wewe ni mke huyu. Kwa hivyo akifaulu, ninyi mmefaulu. Wacha nikwambie mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja alisaidia shemegi yake kupata kazi ya hadhi ya juu. Lakini sasa huyu mke wa huyu bwana akawa sasa anaanza kumletea madharau kwa sababu hichi kibarua ametafutiwa na shemegi. Unaona? Sasa waona pale hapa pendezi. Ukimfanyia mtu kitu kama hicho, ukao ukijua nimesaidia ile family na nitakaa kando. Na ni wanangu wote wawili. Si kwamba anafanya kwa sababu ya benefit ya mtoto wake wa kike, unaanza kumtisha. Wewe kazi unajua ulipewa na kakangu huyu. Alafu unaanza kuleta ujeuri. Utafutwa kazi sasa. Kuna jumbe mbili zimetoka kwa walio chuoni, chuo kikuu. Mmoja anasema nilifukuzwa kwangu na bwana sababu mimi sina elimu, na akaoa yule mwenzake kwa anasoma pamoja KU amesema. Alafu mmoja anasema ni engineer agri. Atila anasema ukweli nilioshuhudia. Wanaume wengi wa university wapenda kuwa wasichana ambao kidogo low class. Tabia za wasichana wa chuo kikuu ni mbovu mno. Kwa hiyo msomi atafuti msomi. Msomi utafuta yule ambaye sio msomi kidogo. Nasema kwamba tu uende kwa kiwango chako. Usiende kwa wewe kama ni mume sasa. Nenda kwa yule ambaye kiwango chake kiko chini kidogo kwa mfano. Lakini ukienda kwa yule ambacho kiko juu zaidi, dharau likianza. Maana mimi ni mama, nimepitia mambo mengi, nimepitia ushauri wa watu wengi. Bi Msafwari, hawa waliona elimu ya juu wataolewa na nani? Wataolewa. Kama wewe unawaambia wanaume washuke chini kidogo na wale wengine wako juu. Watapata wenzi wao ambao wako kama wao ama ambao wako juu ya wao. Mimi siogopi msomi, sikufichi tena. Ni vile wewe utakavyochukulia ule uhusiano. Sikufichi tena. Yaani huyu mwanamke aza kuwa amesoma. Watu wangapi bwana, mimi nimekaa Mombasa. Mtoto anaishi Nyali bwana. Na wewe unakaza kukongwea.
kwenye kijumba cha makuti na unamtongoza unamchukua. Mm. Sasa hiyo imeleta elimu, imeleta elimu mapenzi. Sasa unajua, unajua. Kwa hivyo yani mapenzi si elimu wala sio pesa. Rashid, kuna kitu kingine. Sasa jinsi gani tutalinda hicho kitu? Ndio kitu cha msingi kabisa. Msichana mwenyewe awe na hiyo elimu. Lazima anataka, kwa mfano anataka afanye nini aolewe. Ni yeye mwenyewe ile elimu asibebe kama ambaye iko kwenye mikono, kwenye miguu. Aelewe kwamba kile ni zawadi aliyopatiwa na Mungu, naye awe na hekima nayo kwa kupata bwana. Walio ndani ya ndoa. Wajibidishe kupata elimu. Walio ndani ya ndoa, bibi na bwana, wajibidishe kupata elimu. Na wale ambao hawajaoana wajaribu kutafuta watu wenye elimu. Lakini kama ninavyosoma Msafwari kwamba tunapokuwa tunaenda elimu, tuheshimiane, tuelewane, tuthaminiane na tupendane, sivyo? Sote. Lakini elimu ni muhimu. Hata mume kama uko na elimu na wewe pia ukija ndani ya nyumba, heshimu yule mke na elimu yako hivyo hivyo. Lakini elewa kwamba huyu ni mke wangu. Bana kuna ngine wajua Rashid, sikiza wanasema mwenye elimu hataweza kumwambia kama nyumba haina chumvi. Rashid. Tatizo na mwenye elimu huwezi kumwambia mke wangu hakuna chumvi, atakudharau. Kwani kwanza mke utamwambia je mume hakuna chumvi, na mke ndio jukumu lake la kujua chumvi iko chumvi hapo. Tatizo na mbona tatizo la. Sasa ndio hao naosema wanaotokota ambao hauko hivyo. Sifikiri kusoma ndio nini? Elimu kubwa sana ya kuzaliwa. Wewe utamwambia je mume chumvi? Chumvi hakuna. Mwanamke ndio anatakana kujua chumvi iko toilet. Anamwambia chumvi hakuna, yani anataka pesa aende akanunue sisi. Huyu mwanamke anaomba pesa kwa mume. Mwanamume kwani kwa nini hakuziomba pale zilipokuwa zapatikana, alafu akafanya shopping akaweka vitu ndani ya nyumba? Ndio aje kumwambia mume. Unafanya shopping unaweka vitu, si kumwambia bwana nipe pesa. Wewe uone haya kwenda kumwambia bwana una chumvi. Kwa nini sini yeye ndio afatwe? Afatwe nini? Wewe hufai kutoa. Hakuna kitu kama hicho. Pesa zangu nzangu zake nzetu. Na ati? Ndio bwana anshtua. Lakini msemo unaweza tumika pia upande wangu kwa sababu. Pesa za mwanamke wangu. Pesa za mwanamke za mwanamke. Kuna swali moja. Sio hivyo. Nikitoa ni hiyo. Ukiwa umeolewa waweza kuketi na mume wako mnapendana na mkajadiliana. Si pesa za mke ati ni za mke peke yake na za huyu ndio za hapana, haiwezekani. Katika pesa kama zenu. Pesa zenu ni nyote. Unatumia. Mnaketi pamoja kwanza. Mnashauriana. Mnashauriana. Kwanza kama kwa mfano kuna mahali huwa mwaenda kuomba Mungu nini, kama sisi Christians paka uende kwa kanisa lako uone umefanya kitu. Nafikiri unanielewa. After that uangalie mama kwa kuna shida gani, mama huyo kuna shida gani, muangalie mtafanya vipi, alafu hapo ndio muangalie haya tuanze. Lakini majukumu muhimu kwa nyumba ni ya mwanamume. Lazima tukubali ni mwanamume majukumu, maana kifanywa na mwanamke so far. Lakini yule mwanamume utakuja dharauliwa barabarani ukimwacha mwanamke akufanyie majukumu muhimu, hata analipa nyumba, analipa chakula, anafanya nini? Angalia Rashid, atakuja dawa ya ule uhusiano mama mangu. Mketi dawa ya ule uhusiano ni kwamba nikikuoa, ili jukumu la kulea hii family nalihesabu kama ni mimi peke yangu najukumika naye. Najua nitakulisha, nitakuvisha, hata ukitaka kusoma nitakusomesha. Lakini hizi zako lazima nitumie hekima ya jinsi gani tutaziingiza hapa. Lakini nisikuoneshe moja kwa moja kwamba nazitarajia. Wajua ati lakini wewe si umepata 30 hapo alfu, sasa si ile 20 utafanya hivi? Wewe mwenyewe utumie akili yako. Kwa hivyo utazitumia kimpango. Yani utamfanya asione ni kama umemtegemea, ni kama ambaye alifanya kwa hiari yake. Kuna ile kauli ya ule mwimbaji alisema ana dume la piga makelele. Sasa ukitaka kufanywa kila kitu na mke wako utakuwa dume wa kupiga makelele. Maana yake utapewa wakati mgumu sana. Ukijitahidi jaribu kadri unaweza. Mke wako ajalize, lakini usisubiri. Na tena usije mke asije akasema kwamba hii pesa yangu siwezi nikaitumia. Nataka kukuambia mke unayemsikiza. Usikiseme hivyo. Nataka nikuambie kwamba kuna leo na kesho. Kama wewe unajua leo peke yake, mimi najua kesho. Na leo kesho ni ligi. Na leo na kesho una save. Hiyo fa yule kauli ya mjadala kiasi anayosema kuna leo na kesho inaingiliana pia kwa elimu. Someni nyote wawili. Kuna leo na kesho, na kesho. Lakini muheshimiane. Mimi naitwa Rashid Abdalla. Heshima kitu cha bure hakinunuliwi hata na pesa, lakini elimu mwainunua. Heshima utainunua wapi mtazamaji?